Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Ya mapema kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha wote neema nyingi, na pia ameneemesha na mimi neema hii ya kuandika kitabu hiki. Nichukue fursa hii pia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nichukue fursa tena mapema kukushukuru wewe mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa kukushukuru sana kwa kutia neno kwenye kitabu hiki. Nikushukuru pia kwamba saa hizi upo hapo kwa ajili ya kukizindua, pamoja na kwamba umealikwa na Mheshimiwa Mufti, lakini amini kwamba umenipamba. Sasa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, alokufanyeni jema mlipeni, kama hamkupata cha kumlipa muombeeni Mungu. Kwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi, kwa kutia neno kwenye kitabu hichi na kwa kuwepo hapo ili uweze kukizindua, umenipamba, umeniingiza katika historia, na muomba Allah nawe akupambe kwa umri mrefu wenye afya njema, lakini pia akupambe kwa kukupa pepo. Nichukua fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye ndiye sababu ya kuandika kitabu hiki. Kwa taarifa tu leo, napenda dunia ijue kwamba katika Radio Abud kule Morogoro yako mawaidha yangu yanayosikika kule takriban CD 40. CD zile 40 ni moja katika CD ambazo napokea simu nyingi na sifa nyingi, lakini kwa hakika kuna moja ambalo sijapata kulisema hadharani, na leo ni hili lifuatalo. Mawaidha yote yale nimeyaandika kwa mkono, kisha ninakwenda kwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali nyumbani kwenda kuyawaridhi neno moja baada ya jingine, kisha ananiambia hiyo ondoa, hiyo weka, hiyo haifai hiyo. Sheikh Abubakar yule pale siwezi kumzulia, wakati huo hajawa mufti wa Tanzania, lakini amekuwa akinirekebishia mawaidha yangu si chini ya CD 40. Kwa kama mnaona maboresho yake ni yale ya kwamba hilo ondoa, hilo safi, hilo ni kali sana, au madidi wewe mkali wewe acha hiyo kidogo. Mwenyezi Mungu amweke Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa unataka mfahamu kwamba hatuanzi naye kwenye hiki kitabu tu, na wakati wa yeye kusema anaweza kurekebisha kwamba lile mdogo wangu akusema sawa, lile hivi. Mimi huwa napenda maneno ya hadharani yasimame katika ukweli. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kunipa amri hii ya kuandika kitabu hiki, lakini pia nimshukuru tena kwa kazi ya pili, ameamua kutia neno na yeye. Kwa kitabu hiki mkikipata mtaona ndani yake neno la Mheshimiwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi, lakini pia neno la Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, nakushukuru kwa hilo pia, lakini pia nakushukuru kwa ile kazi ambayo ni kazi iliyofanyika zaidi ya miaka 10 nyuma, lakini ni kazi iliyoboreka sana. Kwa hiyo nakushukuru kwa muongozo na usiniache. Mheshimiwa Mufti, nyote nyewe mnafahamu kwamba ni mufti anayependa mabadiliko, ni mufti anayependa umoja, ni mufti ambaye alhamdulillah anajitambua, ni mufti ambaye alhamdulillah amejiondoa au ametuondoa kwenye mazoea. Sisemi sana, lakini nasema kwamba sasa zikitokea chaguzi katika mikoa, wale ambao walikuwa wanainyanyapaa BAKWATA sasa wanaipenda BAKWATA, na hiyo ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Mufti yule. Mwenyezi Mungu atuwekee, akupe afya njema, kwa sababu badala ya mwanzo BAKWATA kukimbiwa, sasa inakimbiliwa. Sasa Mungu ajalie
uongozi huo uendelee kuwa na ithibati zaidi ili jamii ielekee huko zaidi. Chukua fursa hii mapema pia kuwashukuru wote waliochangia mpaka kuwepo kwa hafla hii ya leo, na sasa tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya uzinduaji wa kitabu hiki. Tumshukuru yule aliyetukirimu ukumbi huu, na hata ilipofikia ni kujadili ukumbi alisema mimi nataka ukumbi huo kwa kazi hiyo ya kheri, kazi ya amani, mimi napenda nchi yangu, basi ukumbi huo utautoa bila gharama Mheshimiwa mbunge Kishimba. Kwa hiyo yeye hakutaka atajwe, lakini sisi tunashindwa kule kuzuia wema huo. Tunashukuru pia wachangiaji wote mpaka kufanikiwa hapa tufanikiwa, waliochangia fedha, waliochangia fikra. Niwashukuru pia kwa kipekee kabisa wale ndugu zetu wa Kilimanjaro Dialogue. Tuwashukuru sana na Mungu walipe kheri, kwa sababu wametufungulia ule mlango wa kuanzia mpaka hapa tulipofikia. Niwashukuru pia waliochangia mpaka ukamilishaji wa michango, kitabu kikaweza kutoka. Niwashukuru sana. Niwashukuru pia kamati ya maandalizi mpaka hapa tulipo. Kuna kamati, kumerembwa vizuri, kama MC anaposema kuna bendera ya kijani. Yeye kapenda zaidi kijani, lakini bendera yetu ina rangi nyingi, lakini huenda hiyo kijani kwa yeye ina maana zaidi. Hii ina bendera nyingi. Mungu awalipe kheri wenzetu wote kwenye kamati ya maandalizi. Na kiukweli sote katika kamati ya maandalizi tulikuwa tuna mapumziko, lakini mwenzetu ambaye amekuwa akijituma saa 24 mpaka mafanikio haya ni Abed Muhammad Abed, ambaye mtamwona kwenye maandalizi. Lakini Abed njoo hapa. Abed njoo hapa na Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa mgeni rasmi. Huyu mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi huwa anastahili kupata mkono wenu. Sogea pale upate mkono Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Na kule katika lugha nyingine kuna kitu kinaitwa, huyu mwenyekiti wetu wa kamati na amefanya kazi nzuri kwa hakika. Amefanya kazi kubwa ambayo anafaa apate mkono wenu wa baraka. Lakini nichukue fursa, wanasema wale watu kule, kumtoa wakfu. Sana mtoa wakfu, lakini wakfu wenyewe kwa watu wawili tu. Namtoa wakfu kwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi, ukitaka kumtuma huyu Abedi muite kama mjukuu, na Mheshimiwa Mufti ukitaka kumuita huyu muite kama mjukuu au mtoto tu wa kawaida na umtume kama kawaida. Kwa hiyo mamlaka yangu kwake namtoa wakfu kwa watu wawili tu. Watu wengine nikimtoa wakfu hamtamweza, si mnamuona alivyo hivi. Mtoa wakfu kwa watu wawili tu. Allah akupe kheri Abed, Allah akupe siha njema, wape siha njema walio hai na waliotangulia akhira. Mungu wasamehe. Umefanya kazi ambayo ni kazi iliyotukuka ya kidini. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wote kwa kuwepo hapa, kwa sababu mmelipamba hili jambo, na nimshukuru kila ambaye baadaye atatoa ushirikiano kwenye kitabu hiki. Nimshukuru sana. Natanguliza mapema shukurani hizo kwa sababu tumeambiwa tukishukuru tutazidishiwa. Na niseme mapema kwamba siku zote unapoandika, maana yake umezungumza na milango yako atakiwa uifungue. Kitabu kingezungumzia familia yangu, ingekuwa huwezi kuingilia familia yangu. Kitabu kinazungumzia amani na tumeambiwa ni hitajio la wote. Kwa hiyo milango iko wazi kukosoa, milango iko wazi kuelekeza. Kwa kati ya wale ambao watawasiliana na mimi kwa kunisifu na wale ambao watawasiliana na mimi kwa kunikosoa na kunielekeza, wale ambao watanielekeza na kunikosoa mimi nitawapenda zaidi kuliko wale ambao watanisifu, kwa sababu kishanisifu uniongezee kitu, lakini ukinikosoa unaniongezea kitu cha ziada. A'lamu nasi man yajma'u ilman nasi ila ilmihi. Kwa hiyo milango ya kukosoa na kuelekeza ipo, na wala hujakosea kukosoa, ndio utaratibu. Ukiandika unafungua milango wenzako wengine wakosoe. Mimi nimetoka na misingi 15 maelekezo ya bwana mkubwa Mufti, lakini elewa wazi kwamba inaweza kuwa zaidi ya hapo. Mheshimiwa Mufti, kabla sisema neno fupi hili la misingi 15, nirejee tena kukushukuru kwa muongozo huu mpaka inafikia kipindi leo kitabu hiki kiko hadharani, kwamba sasa wewe Muhammad Eid andika, kwa sababu kama huandiki maneno yatakuwa yanasemwa alafu yanapotea.
Nakushukuru sana na sina lugha nzuri ya kuweza kushukuru zaidi ya kusema nakushukuru sana. Mimi ninachoamini na mashekhe wametufundisha hivyo, mtu yoyote ambaye hana dini, hana Mungu ndani ya moyo wake ni mtu hatari. Kwa sababu akiwa na dini, akiwa na Mungu, zikikuishia silaha zako zote, utamwambia ndugu yangu, muogope Mungu wewe. Kama Mungu anaye, amani itadumu. Kwa msingi huu wa kwanza, jamii kupewa elimu ya dini. Msingi wa pili, tumesema siasa safi. Siasa safi kwenye kitabu utaiona ni mlango mpana zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba siasa kwa wale walioko madarakani waendeshe siasa safi katika kubaki madarakani, na wale ambao wana haja ya madaraka waendeshe siasa safi katika kuyataka madaraka. Kila mmoja acheze mchezo ambao ni halali, huyu kwenye kubaki na huyu kwenye kutaka. Hiyo ndio siasa safi. Kuhusu wenye nacho wasio wa binafsi ni msingi wa tatu. Uislamu unataka ukarimu. Siku zote mtu ukiwa mkarimu, tumeambiwa ukiwa mkarimu unakuwa karibu na watu. Inakuwa sio rahisi nyumba ya jirani kuna wezi wameingia halafu mtu akajitenga asiende kusaidia. Kwa huu msingi wa tatu huu tuuzingatie, wenye nacho wasio wa binafsi. Msingi wa nne, kuvumiliana katika dini zetu na madhehebu yetu. Mchungaji mmemwona kaja hapa kazungumza. Tauhidi ya mchungaji hailingani na tauhidi yetu sisi. Tauhidi yetu inapingana na tauhidi ya mchungaji. Tauhidi ya mchungaji inapingana na tauhidi yetu. Lakini yako mambo na mchungaji tunakubaliana. Tunakubaliana sokoni, tunakubaliana kulima, tunakubaliana kufanya kazi, tunakubaliana kuongoza pamoja, tunakubaliana afya, tunakubaliana uchumi. Sasa kwenye haya tunakubaliana, ikiwa hatukuvumiliana katika yale, ni vigumu kuishi pamoja. Kwa hiyo takiwa tuvumiliane katika dini zetu na madhhabi zetu. Huo ni mlango mpana, mtauona kule. Msingi wa tano ni umakini wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari nyinyi, Mwenyezi Mungu akuwekeni, akupeni afya njema, kuzidisheni mapato, lakini ifikie mahala kama kuna habari ambayo inaweza ikadhuru, hiyo habari ni bora kuichelewesha mpaka vyombo vinavyochunga madhara mfanye utafiti, badala ya mtu kutoa taarifa mapema, taarifa ambayo baadaye inadhuru jamii. Huo ni umakini wa vyombo vya habari, ni mlango mpana kule. Msingi wa saba ni vyombo vya sheria vitende uadilifu. Vyombo vya sheria vitende uadilifu. Katika hili na lazimika kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama wenzangu mlibahatika kuangalia video wakati ametembea pale katika gereza, kisha akatoa fursa Mwanza kule, kisha akatoa fursa ya kuzungumza na ndugu zetu waliofungwa pale, kisha akapata fursa ya kuzungumza na ndugu zetu mahabusu pale. Yale mazingira yenyewe ya pale hayakuwa tulivu. Mara kwa mara amewaambia, mkipiga kelele mimi nitaondoka, mkipiga kelele mimi nitaondoka. Yaani ni mazungumzo ya kirafiki sana, kwa hili tumpongeze. Lakini pia baada ya kumaliza pale, amechukua hatua za muda mfupi, na tayari kuna watu wanafaidika kupitia kinachoitwa ziara yake pale. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba siku zote mtu hafungwi kwa haki, anafungwa kwa sheria. Siku zote mtu hafungwi kwa haki, anafungwa kwa sheria. Kuna wakati lile kosa hakutenda, lakini sheria, misingi ya sheria inamtia hatiani. Kwa hiyo tumuunge mkono rais, tumpongeze sana kwa huruma ile, na kiukweli anastahiki pongezi ambayo sio maneno haya matatu, ni msafara hasa kwamba kwa jambo hili la maelfu ya watu kurudisha matumaini, kurudi uraiani na kupata haki zao walizozikosa. Mungu akubariki kwa hili. Mungu ambariki Rais Magufuli kwa jambo lile. Yako mengi, lakini nimesemea hilo kwa sababu tumeliona katika video na tayari matokeo yake tunayaona Tanzania hivi sasa kwa kazi nzuri ambayo rais amefanya. Mwenyezi Mungu atuwekee Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye masha Allah katika maamuzi yake nyote mnajua, akihukumu jambo, akitaka jambo, anapenda asubuhi litekelezwe na mwenyewe halali mpaka alione. Allah atuwekee, kwa sababu mashallah atufaa sana. Mungu atuwekee. Msingi wa nane ni kuheshimu na kutii mamlaka. Kuheshimu na kutii mamlaka. Msingi wa tisa, kujiepusha kuchukulia sheria mkononi, ambao katika nchi yetu sasa hivi inazidi sana hiyo. Mwenyezi Mungu atuondolee. Msingi wa 11, kutoyapuuza
makundi. Msingi wa 10, kujiepusha na ubaguzi wa aina zote. Msingi wa 11, kutoyapuuza makundi ya vijana. Msingi wa 12, tiba sahihi ya rushwa. Msingi wa 13, kuzitafutia ufumbuzi sheria za nchi zinazowakwaza wanadini. Ukisoma vizuri kule utaona ni sheria gani ambayo dini inasema hivi, sheria ya nchi inasema hivi, alafu panatokea mgongano. Na wala hilo sio siri. Sisi Waislamu hatukubali kinachoitwa ndoa mseto. Hakuna ndoa ya dini mbili, hicho kitu hakipo. Lakini kwa mujibu wa serikali iko ndoa mseto, iko, na ni ndoa hasa kwa sheria ya nchi. Sasa bahati mbaya binti yangu akiolewa katika ndoa mseto, bahati mbaya binti yangu kafariki, mkwe wangu atakuja kudai mirathi ya mkewe, na mimi simtambui yeye kama mume. Yeye simtambui kama mume kidini, lakini kinchi ni mume na cheti kipo, na yeye naye ananitambua mimi ni mkwewe kwa sababu ndio nilomzalia mke. Sasa mgongano kama huu hauwezi kuachwa bure bure, hautafutiwi dawa. Hata kama haitaki haraka, lakini dawa itafutwe. Ndio hiyo kustafutia ufumbuzi sheria za nchi zinazowakwaza wanadini. Wa 14, kutafutia suluhisho mbadala migogoro ya kidini, kikabila na kifamilia. Kwenye kitabu kule nimefafanua zaidi. Msingi wa mwisho ni jamii ielimishwe namna inavyofaidika kupitia kodi na rasilimali za nchi. Kijua hiyo ni rahisi kuweza kukunjua na kutoa kodi zaidi, kwa sababu unafahamu kodi yako ndio dawa, ndio lami hiyo, kodi yako ndio ujira wa zile taasisi ambazo tunazichangia sisi. Misingi hii imo katika kile kitabu. Matarajio yangu ni kwamba mtanunua kitabu hicho, na kama nilivyosema mapema, nimefungua milango ya kuelekezwa na kukosolewa, kwa sababu ndio lengo la kuandika kitabu. Mheshimiwa Mufti, nirudie tena kushukuru kwa wazo. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.